Tunataka kuona kama tumebadilisha uchumi yetu kama wa Kenya. Ndio nimesema hii ukombozi wa tatu ni ya vijana. Mimi kama baba nataka kuongoza vijana kwa ukombozi ya tatu. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuona kama uchumi wetu umeboreshwa. Mmeongea juu ya mambo ya miundo msingi, barabara hapa. Tayari tukiwa kwa serikali na Kibaki, tulipanga mambo ya LAPSSET. LAPSSET inatoka Lamu, inapitia hapa Maua, inakuja kupitia hapa kuingia Isiolo. Alafu inatoka hapa mpaka Addis Ababa. Ingine inaenda mpaka huko Juba, huko South Sudan. Na reli itajengwa hapa, na barabara itakuja kutoka kule mpaka hapa kupitia hapa kuingia hapa. Kwa hivyo hiyo mambo ya barabara inakuja. Haya yote yanaweza kutajirisha wananchi hapa. Tukilele kitu inaitwa smart agriculture. Tinawezekana. Sinawezekana. Haya ni mambo sisi tunataka kuleta hapa. Tunataka kuona kama vijana wanapata fursa sawa sawa. Juzi nilisema kila mtoto ambaye alizaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Na akishapata mafunzo apate kazi sawa sawa. Sio kazi ni kazi ya kubeba wheelbarrow, kazi wa maana. Tumesema tunataka kuona kama wale ambao wanataka kufanya biashara wanapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi mpaka baada ya miaka saba, kama hiyo biashara yao inanawiri zaidi. Vijana na kina mama, mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Vile vile nimeongea juu ya mambo ya baba care. Baba care. Kila Mkenya kama ni mgonjwa atapata matibabu hata kama hana pesa. Atakuwa ndani ya bima ya matibabu. Atakiona kama Wakenya wanakufa kwa ugonjwa ambao naweza kutibiwa. Sawa sawa. Alafu tu kuna ufukara mingi kwa taifa letu. Wengine katika sabuni hawana mapato. Sangine mvua imekosekana, mimea imenyauka. Sangine mifugo inakufa kwa sababu kuna maji. Hao tunaitwa the rural poor. Wengine wako ndani ya miji. Wengine alienda kutafuta kazi, wampiga lami, kazi ijapatikana. Wengine alifutwa kazi. Wengine kampuni alikuwa inafanya kazi imefilisika. Sasa hata kodi ya nyumba hana. Watoto wanalala na njaa. Hatutaki kuona Mkenya yote analala na njaa. Kwa hivyo sisi tutaleta program inaitwa Social Protection Program, ambayo inafanyika kule Marekani, inafanyika kule Ulaya, nafanyika kule Brazil, hata Egypt, hata hapo pande ya Namibia. Kila familia ambayo watakuwa hawana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000 pesa. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Pale ambaye wanapenyaga naye na kutoboa na kuiba pesa zetu. Si mnajua hao watu? Kila mwezi wanatoa mchango ya shilingi 1,100,000. Nitaziba hizo mianya zote na nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango, Social Protection Program. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Mimi mwisho, tunaongea juu ya azimio la umoja. Azimio la umoja maana yake ni kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja.
Sawa sawa? Hakuna ubaguzi. Awe Meru, Mwembu, Mdharaka, Mborana, Turkana, Kikuyu, Karenjin, Mjaluo, Mjikenda na kadhalika, yeye ni Mkenya. Ama sivyo? Ama sivyo? Na hakuna ubaguzi ya kijinsia au ya kiumri au ya kidini. Wakenya wote wanakuwa kitu kimoja. Ama sivyo? Ama sivyo? Hiyo ndio tuli nataka kujenga vile wanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Sasa mimi ni mzuri sana nimeona senator wenu wamefika hapa. Naweza kusema hapa kama yeye kaongea hapa mambo ya madoadoa awachane naye. Hakuna madoadoa katika taifa letu. Hakuna madoadoa, sio? Sio? Kila Mkenya ni Mkenya, kila mahali anaweza kuishi, kila mahali katika taifa letu la Kenya. Sivyo? Vijana nikitema Azimio msemeni inawezekana. Azimio. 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 Azimio Tibim. Azimio Ria. Telala. Asanteni sana.